kwenye club na katika. Nimetega sikio kwenye speaker. Sina mda na mtu hata dakika ati. Sorry tukutane please uko town. Huku wana niangalia up and down. Okay now please write your number down. Langu ni Jackson. Together me and you tutaleta action. Jo sogea karibu ni kupe mitikasi. Sio utani ninachoomba ni nafasi. Kama dano tu, ano tu of your time. Ni kweleze ni live kumai. Talk a first time nilipole my eyes on you. Nili believe it's true. Kuwa ni wewe tu, I promise you. Nitapenda buu na utanipenda tu. Hadi nimepiga magoti kwenye sakafu. Nitakupa chochote utakacho. Pairs and pairs are golden sandals. Your love I'll cherish, I'll keep villa scandals. Pairs and pairs are golden sandals. Your love I'll cherish to keep villa scandals.